Kumbuka hiyo CV ni 100 na iko hapa. Acha kamote. Itasungushwa. Acha kamote. Uka maroma. Ulo mkuu mwe uma hilo ndio kitu leo. Uka maroma kitini. Uka ngome na maroma kitini. Eh walongo akitiza. Wewe maroma kitiza. Eh leo ni jawadi. Je, hivyo? Na kumbe na tawana na Nina kwe manono kwenye kina kitu kingi mwacha mpipi na wala ule loko. Sima na kwenye nangi ya nangi ya wewe. Ya tino wako na? Ya ugendi. Waja, iki approach. Oka, oka. Ata kwa kwa. Lewa nene na mingi. Oka wana. Aya, na yambata. Nune jani, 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 jani.